Nilikuwa natumia mafuta ya taa. Nilikuwa inangarimia 3,000 kwa mwezi. Na wakati nilipata Azuri, nalipa nusu ya hiyo 1,360 kwa mwezi. Wakati niliwekewa Azuri solar system, hiyo kutoka hiyo usiku, kwanza watoto walipata na furaha sana. Sababu walikuwa wanaona rumu imejaa mwangaza. Na kila mtu akakuwa interested, anataka kuangalia kitabu kama anaona vizuri. Wanasema wanaona, sawa wakaanza kufurahia na wakasema taa yenyewe ni nzuri. Mimi nilikuwa nikidhani kuna bulbs nne tu za kupata mwangaza, kumbe kulikuwa na radio, torch na charger zake pamoja na panel yenyewe ile ina charge. Azuri solar system unaweza ilipia kila wiki ama kila mwezi kulingana na mapato yako.